Na kule juu Mungu akipenda apatie kijana mheshimiwa Musalia Mudavadi uhai afike 2022 na mimi kama deputy yake nimesema lazima afike kwa day lazima nene arudi kule kwa samaki maneno ya samaki mimi nilitoka kupitamba na wale wa samaki pia wanasema wanataka kuvuta kijana wetu Chepukati unajua Chepukati anatoka Pakitale mtoto wetu Mbukusu kijana wetu wakili mimi naambia wale wajumbe wa Jaluo mujaribu kuleta hiyo mswada bungeni ya kuvuta Chepukati tutaonana mundu humundu wakijana wetu wenye wakazi wasichezee hana makosa yote na tunataka Chepukati election ijayo ya 2022 ilindwe na Chepukati kama Raila ujui kukampeni shauri ya sisi tunajua Chepukati atatangaza Musalia Mudavadi atakuwa rais wa jamhuri ya Kenya.